Hello, this is Eric on behalf of Nyash. Today to Kapa at Urban Burger in Tao, where Man City have beaten Man Legend 2-0, and we're not joined by a football fan. We're going to hear what his name and the team he supports. My name is Hosea. I'm from Manchester. Manchester gani? Manchester United. Buda ume lose 2-0. Una feel aje? Relax buda kwanza jo. I'm from Liverpool, but unaona nini me happen leo mpigo 2-0? Only me happen. Maguire show me to cause. Bailey pia ameleta shida kidogo. Lakini Bailey siezi mnini sana because hajacheza game mob. Lakini Maguire na show kwanza ametukost hiyo game sana. Cause hiyo bao moja imekuwa juu ya nini? Imekuwa tu tactical error nyingine. Ni ball ange clear. Ama hata angepiga mtu supu. Ball itoke nje. But ametukost. Bado lakini other chances pia mko mna create mob. Unajua ukiangalia hiyo defense yetu hatuna mse mwenye anaweza drive hiyo ball mbele. Center backs wetu ni wanacheza tu kudefend. Hakuna mse anaweza shika ball a drive mbele. Hatuwezi tegemea tu mid, hatuwezi kwa tu tunaangalia mid peke yake. Una get? Lazima tukue bado watu wetu wa nyuma wana drive ball mbele wanapatia, wana feed mid inatupelekea ball mbele. Tunategemea Cristiano sana atufungie mabao. Na hiyo pia inakuwa issue. So going forward, unataka kuona nini kichange kwa timu yako? Ole aende. Kama endi ache kufavor wasi wakina Maguire wakina Shaw abenza watu achezesha wakina Telles wakina Van der Beek wanaka bench sana bana eh tuko na ma players wengi lakini wanaka bench eh ache tu kufavor wakina Maguire ka out of form kabisa. And going forward, do you think they should drop Greenwood and start Sancho? No. Sancho by the way, Sancho Greenwood was delivering in the first couple of weeks but now he's not. Lakini at least ukiangalia game unaona Humsi anatray sana ana move the ball around sana. But Sancho is a bowler lakini Sancho kidogo is overrated. What do you mean overrated? You bought him for 8 mics. For 8 mics lakini hizo games zote amecheza haja perform. Hakuna vile. You don't give him chance. He's playing like 45 minutes. But okay, he played a few matches here and there but you're not giving him like a chance, like good chances. Ukiangalia game zote Sancho anawekwa. Ukiangalia hizo game hakuna venye anaperform. If you're comparing Sancho to Greenwood ana moving around. But give Sancho time. He needs consistency. He needs to play games. Greenwood hapata ile touch yake tena. Hata Sancho ana amecheza game mob sana. Ukiangalia for like hata 10 minutes Sancho kiekwa compared to Greenwood. Greenwood ataperform. The same way. So you bought someone for 8 mics. You want him to stay on the bench? We want to sell him, Bana. We don't want him. You can't sell him. No one is going to buy him right now unless you send me back on loan. Send him back home. We don't want him. So now going forward, are you hopeful? Like you still have to play Chelsea, Arsenal, Champions League? Ole should go. Maguire, Shaw, wakwe benched.